Leo nimefika hapa kwa mambo yenu ya elimu ya watoto. Hawa wasichana wetu warembo hawa na wengine wote wa taifa letu la Kenya. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio nimefika hapa leo kufungua hii shule. Kwa sababu hii shule na shule zingine zote za taifa letu la Kenya ni ya muhimu. Na ni ya muhimu kwa wazazi, ni ya muhimu kwa serikali. Kama serikali, tunaamini kwa elimu ya watoto wetu na tunaamini kwa kufanya kazi na viongozi wote. Mwaka huu, ile pesa yote ya CDF ambayo inaenda kwa hawa wabunge, nimehakikisha tumewapatia pesa yote. Hakuna pesa imebaki kwangu. Nyinyi mnanielewa? 100% ya pesa ya CDF tumetoa kama serikali, ndio ikuje ijenge mashule kama hii, tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma.